Mimi najua kihistoria shida ya Wamasai. Manake Wamasai ndio wamekuwa na hii kitu inaitwa dhuluma ya kihistoria kwa taifa letu. Kwa upande ya ardhi mmeongea hapa. Nchi ya Masai ilikuwa kubwa sana. Ukienda kule Eldoret inaitwa Wasingishu County. Wasingishu County iko Eldoret, lakini Wasingishu clan wako hapa Transmara. Kule Kilgoris ilikuwa huko jana. Unajiuliza walikuwa hapa namna gani na jina ikabaki huko kule. Walitolewa na nguvu na wakoloni. Wakati walikuwa wanataka kuanza mambo ya ukulima kule juu, wakatolewa kule, wakaletwa hapa chini pande ya Transmara. Kwa upande hiyo kulikuwa iko na malaria. Wazungu walikuwa wataki huko. Sasa ukienda pande ile nyingine utakuta Elchamus kule Baringo. Ngare Baringo. Ngare Nakuru. Ngare Naivasha. Ngare Narok. Sio? Ukienda kule pande ya Laikipia, kule walitolewa. Hiyo yote ilikuwa ni nchi ya Masai. Wakati walileta udanganyifu kwa yule Laibon na yule Lenana, akaweka sahihi kitu alikuwa hajasoma. Wakaanza kutoa wama kutoka pale, kufukuzwa kuleta pande hii. Hapo Naivasha waliweka korido maili 10. Wamasai wapite hapa na shezi ng'ombe yao. Wakisukuma kulekwa Narok na Kajiado. Sio? Utakuta nyingine kule ya Masai, Nyahururu, Oljororok, Kinangop. Hizo zote ni dini ya Masai. Lakini wakasukuma pande hii. Na mkumekuja hapa. Na nyinyi ni wajukuu ya Olelenana na Loita wote. Nyinyi ni Loita wa Loita hapa. Kwa hivyo shida yenu sisi tunajua. Mmesema sasa mambo ya ardhi. Ardhi mingi tayari imekuwa imeshanyakuliwa kule. Sasa wanafuata nyinyi mpaka hapa, nataka kunyakua ile kidogo ambayo mmebaki naye hapa. Haiwezekani. Tutakataa. Sasa mnasema wanapima wakati huu, sio? Si wanapima? Eh. Sasa mimi nasema stop hasa sasa hivi. Na mtasikia kesho, hiyo maneno itasimamishwa kesho. Pili, mwangalie juu ya mambo ya msitu na barabara. Vile Martha amemwambia nyinyi, mimi ndio nilikuwa waziri wa barabara. Mechora mabarabara yote katika Kenya hii. Hii ambayo mnasema inatengwa sasa, imekwama hapo, sio? Na mnataka sema isiingie msituni, izunguke pande ile nyingine, ingie Mausa huko, sio? Alafu irudi pande ile kilekea kule upande ya Magadi, kwenda Nairobi, sio? Itafanyika. Kwanza hiyo barabara tutaona kama kandarasi zarudi hapo, hiyo kazi iendelee hata kama tujangie kwa ofisi.